fans. My name is Shabi Mswazi. Leo hii naonyesha jinsi ya kubadilisha name kwenye Facebook. Tunaanza. Unaingia kwenye account yako ya Facebook. Jinsi ya kuchange jina. Unaingia kwenye setting. Unaingia kwenye setting. Unakuja kwenye setting kama unavyoniona hapa. Na click. Unaona hapa name. Name Shabi Mswazi. Unaweza ukabadilisha kwenye neno editing hapa. Una click. Unaweza kuandika jina lote ambalo ulipendalo, mfano sipi mtoto, whatever you like. Mtoto. Hapa last name unaweza kubadilisha lolote. Mchafu, sipi nini mchafu unaweza kuandika lolote. Ukimaliza hapo unaingia kwenye preview changing. Una click hapa. Ukishako click preview changing itakudai password. Unachotaka kufanya unaingiza password ambazo za account yako ya Facebook, unaandika hapa password. Ukipiga save inajibadilisha, na hapo utakuwa tayari umeshaweza kubadilisha jina lako la Facebook la zamani, na sasa una jina jipya la Facebook ambao ulipendalo. Asante, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Shabi Mswazi.